wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono mipya, mdada mrembo, mdada unayependa fashion. Karibu tuangalie design nzuri na classics za Mishono, yote inayotrend kila siku. Video mpya Mishono mipya inayokwenda na wakati, na tumalte nje kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni na ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama at @hoitishalwafor, pia Facebook group tutapata katika group letu la Mishono mipya vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe na mpango mzima. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kila siku. Asante, angalia video hii hadi mwisho, enjoy.